wangalizi watukufu wa hee Facebook FM, wangalizi watukufu wa radio ya Majapari, na nezemba waza matangazo wako udunga ya matangazo ya Facebook FM, do mwabia ni ukaya yona ilera vanu depute Abdallah Ben Omar, depute Abdallah Ben Omar wa Shiwani, ende na urengwa nembawa ya hifadhi ya gendarmerie, ranzi de PGN hujai gendarmerie, na do mwabia ni uka Abdallah Ben Omar, woi mongoni, mema fondateur, yani do watu ungale chama, lambwa unzuwa ni ya march. Ebo nge yu yode namna zihabari za jiri nga mwanawe hawa harumashi iswa shanzuwa nukaketi nyangu haukaya Abdallah Ben Omar woi mungu ni mwanru watu ngale chama ani haule kungu manyola mbao nzuwa ni amarsh tuho hasange mihononi mwehifadhi. Ebo nge yu zora kanzari mjuzeni uliho do mzingara wa depite Abdallah Ben Omar zilera rizamba uzinu hazingara hodahoni hae haruma umjiwa wani yuhodi ho depite Abdallah Ben Omar yenda na urengwa nemba wa he gendarmeri ranzi de peijeni hujai gendarmeri wa mrenge ili humbeha haruma ema jumba ya hifadhi. Ebo ngengar jomnika ni winji wa maelezo ema katia jao homzingara wa depite Ben Omar habo ya kaya depite mandahira hake jahisa wanungwa lindao ema ndai hiseranzi sha depite haretewa ngarujuzi sao ya maswala ngarujuzi sao ebu mzingaro hae unu uthabitishana na nongo hindri shau inji wa melezo ngarujuju wa makatia jao marahaba menjiho mwelewa wahezi ya barizeti.